Niguse tena sehemu ya 13. Ilipoishia niliitikia nikampoint yule mhudumu, ila shida yangu sana sana ilikuwa mahali pa kulala. Nilipowajibu vile, yule mhudumu akanishika kiuno. Safari ya kwenda kwake ikaanza, huku yule dada mwingine naye anatufuata kwa nyuma. Endelea. Nilitembea kwa shida kutokana na uchovu na usingizi. Haikuchukua muda tukafika nyumbani kwa yule dada. Aliishi kwenye chumba kimoja chenye kitanda na sofa seti moja pamoja na kabati ndogo. Kwa kifupi, chumba kilikuwa kimejaa hata pa kupita ni shida. Tuliingia ndani, mimi na yule mhudumu. Yule dada mwingine naye akaingia na kukaa kwenye sofa. Dada, nitaweza kupata maji ya kuoga tafadhali? Na maji nikupe, utaongeza ela? Hapana dada, sasa nitalala bila kuoga jamani. Kwanza nipe ela yangu kabisa, wewe unaonekana msumbufu. Aliongea hayo yule mhudumu huku anaendea ndoo ya maji, na mimi nikatoa 10,000 na kumpatia. Alinipa maji na sabuni kwa kuwa ilikuwa usiku. Nikatoka nje na kuoga, hata haikuwa na haja ya kwenda bafuni. Nilipomaliza niliingia ndani nikampita yule dada mwingine pale pale kwenye sofa amelala, anautafuta usingizi. Mimi nikaelekea kitandani ambapo nilimkuta yule mhudumu amejifunga taulo juu, nguo ameshavua. Nilipanda kitandani muda huo nimevaa bukta tu, kisha nikavuta shuka iliyokuwa moja tu nikajifunika. Yule mhudumu alipoona nimepanda kitandani akaamka na kuvua chupi yake, kisha akapanda kitandani tukawa tumejifunika shuka moja. Alinishika na kunivuta kifuani kwake, mati yake yakawa yananichoma kifuani kwangu, na taratibu akaingiza mkono kwenye dunduso yangu akaitoa na kuanza kuishika shika. Muda huo bado tupo ndani ya shuka, aliendelea kuishika shika kwa ustadi wa hali ya juu, huku ananinyonya vichuchu vyangu. Mzuka ulianza kunipanda, ila kutokana na uchovu hata sikuweza kutoa sapoti yoyote. Alinivua ile bukta yangu akaendelea na zoezi la kushika mnara wangu ambao muda huo ulishaanza kusachi. Alinyanyua mguu wake mmoja akaniwekea, kitendo kilichofanya tamu yake na pipi rungu yangu kugusana. Pumzi zake zilianza kubadilika huku analeta kiuno chake kwangu, kitendo kilichofanya dunduso yangu kuzama kwake. Taratibu kadiri alivyokuwa akajisogeza, mwisho ikaingia yote. Ilivyoingia yote alishtuka, akatoa mgumo kama wa mtu anayefyonza mua. Mimi nikamshika makalio yake nikaanza kumpa mambo taratibu, huku tunatizamana, yeye akawa bado anatoa mlio kama wa mtu anayekula mua, huku ananong'ona yes yes oh. Wakati naendelea kumpa mambo, nilikumbuka huwa sikuvaa kinga na huyu dada sijui ametembea na wangapi. Nilishtuka sana. Muda huo huo mnara wangu ukanywea ndani ya muda mfupi. Jamani, mbona umechomoa? Tayari nimetosheka. Mbona hujapizi? Tayari sema hujasikia. Wacha zako kaka, hujanikojolea ningesikia. Pakavu hivi au nyege yako ni ya gesi? Kwani wewe si nimekulipa? Sasa mimi ndio nimeishia hapo? Niliongea kwa hasira na kugeukia ukutani tayari kutafuta usingizi. Yule dada alianza kuangaika sana, mimi nikawa namsikia mara abane miguu, mara atanue, yani akawa hatulii. Alafu akasema, hata kama umenilipa sio vizuri ulivyonifanyia, ila hamna shida, hii dunia. Nilijifanya sijasikia, nikaendelea kulala. Kesho yake nilichelewa kuamka. Niliamka saa 3 na kuwakuta wale akina dada wapo mezani wanakunywa chai. Niliamka na kuvaa suruali yangu, nikanawa uso tayari kuondoka, ila nikakumbuka huwa sina pa kwenda. Samahani dada zangu, naomba kuwafahamu, mimi naitwa Abasi. Nyoo, nani dada yako? Yaani nizagamue usiku saa hizi unaniita dada? Aliongea yule mhudumu kwa hasira. Yule mwenzake akamwambia, jamani, kaka wa watu, kwa nini unamfanyia hivyo? Mbona mpole sana? Kaniudhi sana huyu kaka, ana uboo mzuri ila kutumia hawezi. Uboo gani unaolala ukiwa ndani? Kaniacha na hamu aondoke. Ila si amekulipa? Kama ulitaka basi ungempa bure.
Na wewe Gi unamtetea wa nini unamjua? Huyu. Hapo nikajua yule dada anaitwa Gio, nilishangaa. Kwa nini yule dada ananichukia kisa sijamgonga? Akatosheka wakati nimemlipa, taratibu niliwendea mlango na kutoka nje. Ile nimefungua mlango, niliona mtu ambaye ni kama namjua ametoka. Akamwaga maji machafu kisha akarudi. Ndani, chumba anachoishi ni jirani na zinatazamana na ile nyumba niliyotoka. Hasira ilinipanda baada ya kukumbuka kuwa dada yule ndiye aliyenipa mtoto jana kwenye sanduku na kunisababishia matatizo. Mpaka kuponea kuuawa na wananchi, nilitegea ameingia ndani haraka. Nikaelekea kwenye chumba kile na kugonga. Ile amefungua mlango, sikusubiri. Nikamshika shingo na kuingia naye ndani, huku nimembana mpaka hata kuongea akawa hawezi, na ile kanga moja aliyokuwa amefunga ikadondoka. Akabaki na chupi tu. Nilimtupa kwenye kochi, nikamuuliza, unanikumbuka we malaya? Ndiyo kaka, nisamehe, alinijibu yule dada kwa wasiwasi, huku anatetemeka. Na nilipoangalia mapaja yake, kuna kitu niligundua. Uoga wa ajabu ukaniingia. Itaendelea.